ni vile jinsi ambavyo utanipokea. Amen. Amen. Kuna wale watanipokea kama kijana mdogo. Watapokea hiyo. Kuna wale watanipokea kama mwana wa nabii. Watapokea hiyo. Amen. Kuna wale watanipokea kama mchungaji, watapokea hiyo. Hiyo. Kuna wale watanipokea kama tu brother, watapokea ya brother. Lakini kile najua ya kwamba siwezi nikasimama hapa bure. Amen. I have an appointment with somebody. Amen. And something is about to happen in your life. Amen. Angalia mtu mwambie, I don't care what happened yesterday. I don't care what happened. I know God has something for me today. I know God has something because for me. Because this is the day the Lord has meant. Because this is the day the Lord for has me to rejoice. For me to rejoice. And to be glad. And to be glad. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mtu mwingine inua mkono juu sema, my Father, my God. My Father, my God. Your servant is ready. Your servant is ready. Do what only you can do. Do what only you change can. My story to glory. Change my story. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri in Jesus name. Amen. Hallelujah. Amen. We are in the operation and advanced spiritual warfare. And every time huwa naambia wa Kristo, Christianity is a journey of battle. Ile siku ulikiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana katika maisha yako, you stepped into the battle field. That's why the Bible says in the book of Matthew 11 verse 12, since the days of John the Baptist until now, the kingdom of God suffers violence. There is no kingdom without people. Sure. And we are the people who are being fought by the forces of darkness. And we want to equip ama tunataka kuinua watu ambao hawatakuwa wanabembeleza shetani. Oh, hawatakuwa wanaimbia shetani mwimbo. Hawatakuwa wanaimbia wachawi wimbo. Ati shetani nitakusema kwa baba nitakusema. Hapana, raundi ni kupita na yeye. Amen. Na tunaanza na wachawi tukienda kwa waganga. Amen. Mandevo worshipa na maanjeni wao. Nikisikia mtu anasema amina iliyo na power akamate neema. Amina. Hallelujah. Amen. So we are here to fight. And today we are going to fight. Amen. In the name of Jesus Christ. Amen. And we are going to come out here with whatever the enemy has stolen. Amen. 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 John 10:10 inasema ya kwamba the thief comes only to steal, to kill, and to destroy. But Jesus came so that we may have life and life in abundance. Amen. So I want to bring a subject by the name ama by the topic, power versus powers. Amen. Power versus powers. Powers. Because we are in the school of spiritual warfare. Itakupatia mistari miwili mitatu na point mbili tano hivi. Alafu tuingie kwa maombi, because this is the house of prayer. Jesus said, and my house will be called a house of prayer. Let's go in the opening ama opening scripture. Iko kitabu kile kinaitwa cha Ephesians chapter 6 verse number 12. Wa Efeso 6 mstari ni ule wa 12. I want to show you why we are learning about power versus powers. The book of Ephesians chapter 6 verse number 12. Wa Efeso 6 mstari ule wa 12. Inasemaje? Kwa maana kushindana kwetu, for our struggle, si juu ya nyama na damu, is not against flesh and blood, bali dhidi ya falme, but against rulers, mamlaka, against authorities, dhidi ya wakuu, and against powers. That is what I wanted. Amen. And against what? Powers. Understand that the Bible imesema we are fighting against powers, not power. So I'm going to show you some of the powers we must conquer today for your destiny to fully manifest. Amen. Hallelujah. Amen. You are a product of what you carry. Sure. Kile kiko ndani yako na unakijua ndicho unaishi leo. You cannot live what you don't know. You cannot control what you cannot conquer.
I am here by the mandate of the apostolic to empower somebody's spirit in the name of Jesus. There are powers you are about to conquer this afternoon. Nasema kuna nguvu lazima unyamazishe leo. Ziwe zimetoka kwa anga ya juu. Ziwe zimetoka kwa nchi kavu. Ziwe zimetoka baharini. Somebody say, by the power of the Holy Spirit, by the power I am going to conquer evil powers. I am going to conquer in the name of the Lord Jesus Christ. In the name of the Lord Jesus Christ. Mtu mwingine akisema by power and by power. By power and I am going to conquer. I am going to conquer in the name of Jesus. In the name of Jesus. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Na ukanipe neema siku ya leo. Na ukanipe neema ya kupambana. Ya kupambana. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Give Jesus a mighty clap of glory. Hallelujah. That's why in the book of John chapter 1 verse number 12, power is a necessity when it comes to Christian life. Then nobody can live a full Christian life without power. John chapter 1 verse 12 inasema, and those who believed in him, he gave them what? Power. Joana moja. It's only power that can make your enemy to submit before you. Amen. It's not about how you pray. It's not about how you fast. It is something else which is unseen. Inaitangwa P-O-W-E-R. Amen. Some say, by the power of the Holy Spirit of God. By the power of the Holy Spirit I'm going to conquer today. I'm going to conquer today. I'm telling the truth. Leo hii kuna mtu ataishi kukumbuka. Pastor aliitwa hapa mfupi tu lakini aliniweka kisirani. Amen. Hallelujah. Amen. Apostle kuna siku moja huko alitufanyia ibada na akatuambia nataka kuweka mafuta inaitangwa ya jeu. Ndani ya watu hapa. The anointing of Jehu was specifically to deal with witchcraft. Oh yes. And I was in that service. And I was eagerly waiting for that kind of anointing. Na since nilipopata hiyo mafuta. No witch can withstand what we carry. Therefore if there is any witch where anywhere. Alisema hautaendelea akiwa uhai. Leo hii tunamalizana yeye hapa. Nikipata mtu aseme fire iliyo na masos iketendeke kwake. Fire. Hiyo fire ni kidogo sana. Fire. Hallelujah. Amen. Tumetoka mahali ambapo if you are not powerful, they are going to subdue you. Mahali tumetoka sisi. Kama hauna real power of God, hautasonga. Amen. Amen. Tumetoka mahali ambapo kanisani yenyewe tunaletewa chakula iko na sumu hapo. Amen. Amen. But because of power, we escape the wiles of the devil. Amen. After today in the name of Jesus. Oh yeah. You are going to escape their traps. Amen. Nasema utayapa mitego yao. Amen. Watakutafuta pande hii watakuta ushaenda pande ile. Amen. Na kuambia watakutafuta nyumbani watapata uko kanisani. Amen. Kuna nguvu ya Bwana itakubeba kuanzia leo. Amen. Somebody say power versus powers. Power versus powers. In the name of Jesus. In the name of Jesus. So number one, kile Yesu alitufanyia tulipookoka hakutupatia pesa. He gave us power. Because power can produce. Kama inabebwa na mtu anayeelewa, anaweza akafanya anything anywhere. Oh yes. And in the kingdom of God, our power is not measured by our body figure. Nguvu ya Mungu haikai kwa wale watu wanakaa hivyo unafikiria. If it were so, kama ingekuwa hivyo, awangeuliza huyu jamaa anaitwa Samson anatoa nguvu wapi? Nataka leo tuondoke hapa na power. Kwa neema iliyo juu ya kichwa cha Apostle Meshach. Mpaka ufanye vitu kwenu watu waulize anatoanga nguvu wapi? Uinue biashara watu waulize anatoa nguvu wapi? Uhubiri kwa mataifa watu waulize unatoa neema wapi? Sema power, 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 power. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Again, when you read in the book of Acts of Apostles, chapter 1, verse number 8, Jesus alipomalizana na mitume, there is one instruction he gave to them. Akawaambia, tarry ye in Jerusalem until you are endowed with the power. Christianity without demonstration of power is useless. It's religion.
Uh-huh. That's why today we are going to demonstrate power here. Amen. And you are going to carry power from this altar. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Angalia mtu mwambie niko tayari sana. Niko tayari sana. Chochote kinawachiliwa hapa leo. Chochote kinawachiliwa. Ninaondoka nacho. Ninaondoka nacho. Ukipiga makofi ukamate hiyo umesema. Hallelujah. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Najaribu kuonyesha why are we dealing with power versus powers. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Inasemaje? Lakini mtapokea nguvu akisha kuwajia. Inua mkono juu sema leo hii. Leo hii. Mimi napokea nguvu. Mimi napokea nguvu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nilikuwa naambia watu mahali pengine, it will be an error. It will be an error. Itakuwa ni makosa makubwa sana kama ile vita mama yako alishindwa, ile vita baba yako alishindwa, hautajaribu usongeshe hiyo vita. Aha. Kama kuna kamsari walicholewa, lazima ukubali kuvuka. Aha. Na kama utafanya hivyo, utafanyia watoto wako a lot of disfavor. Aha. You will be unfair Christian. Kama watoto wetu watakuja tena kudina madhabahu. Aha. Kama watoto wetu watakuja kudina wachawi. Aha. Yet in our time we have power of the Holy Spirit. Oh, yeah. We are going to overturn evil family altars. Amen. Every witchcraft wherever it is. Aha. In our time. Aha. We are going to push it away. Amen. Somebody say, my father, my father. My father, my father. Fill me with your power. Fill me with your power. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Maombi yangu ni kwamba miaka 10 inakuja. Aha. Mtoto wa Pastor Dennis akiombewa mahali. Aha. Mapepo inasema baba yake alitukosea sana. Amen. Alimuondolea madhabahu ya laana. Aha. Kama si baba yake tungemaliza mtoto wake. Aha. Si hiyo ndio itakuwa kwako katika jina la Yesu. Amen. Mapepo itakuwa inalalamika vile ulichangamukia. Aha. Inasema kama si yule shosho yake. Aha. Huyo tungekuwa tushaua. Kama si yule sister yake. Aha. Kama si yule brother wake. Aha. Huyo angeenda ngambo. Oh, yes. Si huyo mtu akuwe ni wewe leo. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. I'm telling you today, I sense anointing of Apostle Meshach. Amen. Something powerful is about to happen in your life. Amen. Kuna watu watabebwa na neema. Unajua mimi mwenyewe, I'm a product of Apostle Meshach. Amen. Na ukaniuliza vile mimi naendeleanga kihuduma, I cannot tell you. Uh-huh. Amen. Amen. Even the things that I do in ministry, huwa naangalia nasema, huyu ni apostle, hii ni mkono yake ile aliniwekelea. Amen. Naona tu inanibeba. Ukiondoka hapo utakuwa unaimba ile kawimbo ya ule jamaa na hiyo. Ni mkono wa Bwana umenibeba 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 ni mkono chini ya ofki lakini ni sawa ni sawa tayari tunaimba ofki lakini ni sawa tu. Hallelujah. Amen. Nikones kile kitu kinakutubeba kule tujui sisi ni power. Kuna kitu ikiingia ndani yako utakuwa unatembea kama Elijah. Aha. Elijah was a man of power. Amen. Siku moja akakutikana na jamaa akamwambia, "Enda umwambie mfalme ya kwamba nitajitokeza nimwambie ya kwamba sasa kiangazi itakwisha." Lakini yule jamaa akamwambia, "Oh no, usiniweke kwa shida because nitaenda nimwambie mfalme nimekuona na tukirudi tukute umepebwa na power ukapotea." Aha. Kuna watu hapa tutabatizwa na power leo. Amen. And your enemy will never understand you. Aha. The Bible says in the book of John chapter 3 verse number 8. Oh yes. Those who are born again. Aha. They are like wind. Aha. Ay. Somebody who are about to be baptized with the Spirit of God here. Amen. Utakuwa kama upepo. Aha. Watakutafuta west kumbe uko east. Aha. Wakutafuta south uko north. Aha. Hallelujah. Amen. Na because of power. Juzi nilifanya kwa tunafanya ibada kule. Na kumbe hapo kanisani kuna wachawi huwa anakuja na wako na simu nzuri sana. So anakuja hapo ukipiga picha anapiga hata yeye. Anapiga. So it was on Saturday. Tukiwa kwa madhabahu nikiombea watu nikawaambia, "You people, you don't know the mission that we usually conduct here. Hii kazi tunafanya hapa ni hatari sana." Nikamwambia sasa hivi unaona ninakuhubiria hapa kuna mganga sasa hivi anakaa mahali anajaribu kunikata kwa picha ndio nisiombee mtu hapa maana anajua akiguza mtu tunakamata yeye. Aha. Na mimi niliongea from nowhere. Kufika kwa ofisi hivi simu ndio hizi. Nikasema acha nirudishe simu mbili tatu. Simu ya kwanza kurudisha ilikuwa ya mganga. Akachukua
Akaniambia habari yako pastor, nikamwambia mzuri sana. Hebu songa songa mbali na washirika, kuna kitu nataka tuongee, very sensitive. Kaambia it's okay. Na nika sense huyu si mtu mzuri. So my wife was there, another man of God was there together with his wife. So nikaweka simu la speaker nikamwambia hebu sikizeni. So tukaongea. Ananiambia mimi ni mtumishi wa Mungu. Aya, kutoka wapi? Mimi niko Kitui na mimi huwa nasaidia watu. Nakamuuliza sasa unataka kunisaidia ama unataka nikusaidie? Ananiambia hapana, nimeletewa picha yako hapa na mshirika wako. Na akaniambia vile unaendelea kuinuka kihuduma anataka nikuteremushe. Yeah, a true story ambao kuna watu watatu walisikia hivi. Wanaweza kukuambia tulisikia. So nikamuuliza mshirika alikuambia shida yangu na yeye ni nini? Akasema hapana, anasema anaona unainuka, unuka sana na hataki kuona ukiinuka hivyo. Nikamuuliza sasa si umepewa kazi? Amekulipa? Ndio. Nikamuuliza uko na nguvu ya kuteremsha? Nikamwambia anza saa hii. Amen. Amen. Na tukashikana mikono tukasema by the power of the Holy Spirit of God we scatter that witchcraft. Amen. We scatter that witch. Amen. Na kutoka hiyo siku sijawahi sikia simu yake tena. Amen. Kila najaribu kusema ni nini? Aha. Utakuwa untouchable. Amen. Wakipelekewa picha yako, aha, watachanganyikiwa. Amen. Sema Holy Spirit of Holy Spirit of God. Holy Spirit of fill God. Me with the power. Fill me with the power. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tulipomaliza ibada nikapigia apostle simu nikamwambia, apostle, hii mafuta yako imeanza kuleta vita ingine ambao sijui itaenda aje. Akaniuliza kunaenda aje, nikamwelezea. Akacheka sana akaniambia ataenda ukunywe chai na wachane na yeye. Kama angekuwa mtu mwenye nguvu angekuomba ruhusa. Aha. Wacha nikuambie kuna watu wanakuroganga wanafikiria wewe ni mtu wa kawaida. Mm. This time round. Aha. Ukiondoka hapa. Aha. Utakutana na wao wapigwe na mbutwa. Amen. Wenyewe maana watakuwa wanafikiria wamemaliza na wewe. Aha. Kumbe ni nguvu inaendelea kuongezeka. Amen. Utaongezeka kibiashara. Amen. Nguvu itaongezeka kimasomo. Amen. Nguvu itaongezeka kihuduma. Amen. Wale mikono iko juu kamata neema. Na kamata neema. In the name of Luka 13:32 inasemaje? Yesu akawajibu. Na Yesu akawajibu. Nendeni mukamwambie yule mbwea. Go and tell that fox. Today we want to address every fox in your life. Amen. Na unajua mbwea ni wale watu wanakudharau. Aha. Mbwea ni wale watu wanakuambia hii makanisa mnaenda siku hizi. Mala mnapewa vitambaya. Kule kwetu wanasema mnapewa chumbi. Akamba ni watu wengine fani sana. Mnapewa mabuta. Nuhisi haitangu mabuta. Nilo mafuta. Mafufu. Wanasema mnapewa mabuta. Mnapewa mipakio. Niliwaambia huko kwetu. Ara kama kuna. Hata hakuna kitu siwezi peana. As long as iko na power. Mimi itapatia wewe ikasumbue wachawi huko kwenu. Amen. Hallelujah. Amen. So Yesu akawaambia sitanyamaza. You are coming to me with scaring ones. Naye akawarudishia by the power of the Holy Spirit of God. Because of time nisomee tena kitabu kile kinaitwa 2 Timothy chapter 1 verse 7. 2 Timothy chapter 1 verse 7 inasema for God has not given us spirit of fear but spirit of power. Guza mtu mwambie power ndio naondoka hapa nayo. Ayai, ukiona mtu akunguzi kuna watu huwa wanakuja kwa ibada kutatiza wengine. Amen. Kwa hivyo nguza mtu mwambie power ndio naondoka hapa nayo. Power ndio naondoka hapa nayo. Na ukiona mtu akunguzi unaweza ukahama maana si lazima ukae na yeye. Amen. Amen. There are people who are not good conductors of anointing. Kama Judas Iscariot, anakaa na Yesu badala ya kutapa mafuta, yeye anaanza kuiba. Angalia mtu mwambie hiyo roho. Hiyo roho. Hapa haitafanya kazi. Hapa haita. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. So anasema yule Mungu hajatupatia roho ya uoga. Kile kinafanyanga adui akushinde ama anishinde ni kumuonyesha uoga. Sisi hatuna kitu ya uoga ndani yetu. Ndio tunamuitanga Yesu wa kabila ya nini? Ya simba wa Yuda. Kwa hivyo sisi ni wana simba. Aha. Every time when you face a challenge, aha, face it with a lion mentality. Oh yes. Hallelujah. Amen. Ya kwamba I am the king of Jago. Aha. Wakija kama wengi roho atainua kiwango. Aha. Leo kuna watu kiwango kinainuka automatically. Amen. By the power of the Holy Spirit of God. Aha. Sema hallelujah niendelee. Hallelujah. Inasemaje 1
Peter, second Timothy, sorry, chapter 1 verse 7. Timotheo wa pili, kifungu cha kwanza mstari wa saba. Aha. Maana Mungu akutupa roho ya woga, aha, bali roho ya nguvu, ya upendo, na ya moyo wa kiasi. Roho ya nguvu, hapo kuna power, hapo ndio ninataka. Today I want us to get into the realms of the spirit by the power of the Holy Spirit of God and challenge any other power. Maana tumesema Mungu ametuambia ama maandiko imesema ya kwamba we are fighting against powers. Unaona wameongezea s, maana zao ni nyingi. And I'm going to show you some of the powers that we are going to overturn today. And amen. I'm telling you today kuna mtu ataamka hapa hii ibada akitoka pale mlangoni atoke kama mtawala. Amen. Maana kile kilikuwa kimemkalia tutadili nacho siku ya leo. Amen. The Bible says two are better than one and we are more than two here. Aha. Maombi yako na maombi yangu tukiweka pamoja itavunja vunja any other power that has been resisting your manifestation. Aha. Ah, your amen is a little bit weak. Amen. Hallelujah. Amen. Nikimalizia John ama sio John. Niko na misari mingi lakini nataka kumalizia na hiyo sasa. Matthew chapter 10 verse number 1. Power. Someone say power. Power. Versus powers. Versus powers. Kuna nguvu wapendo kama atusa nyamazisha tutaishi tu kulia saa zote. Na ni vita za ulimwengu wa kiroho. Sasa tumeanza ku advance. Tumetoka zile maombi kidogo kidogo hapo. Ati Mungu ukiona inakupendeza fanya. Sasa power ni ya nini? Kama utumii power, nilipenda kitu kingine ilifanywa na Musumbe baya juice. Na yule alisimama akasema nimevunja hiyo. Alikuwa anatumia power tu, exercise. We are going to exercise our power. Kila mtu ako na realm yake ya ku exercise power. Amen. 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 Unasema hii staki, hii ndio nataka. Awa toke, awa ingie. Kuna watu tabadilisha marafiki zako leo. Aha. Unasema amina mzuri. Haleluya. Maana utaangalia kuanga yako kute, oh, kumbe hao ndio wanakuanga powers. I'm trying to strive forward. They are pulling me behind. Aha. And then we are going to tell them, get thee behind me, Satan. Aha. Yesu alipogundua Petero ananirudisha nyuma, alimwambia get thee behind me, Satan. Aha. Sema every unfriendly friend. Every unfriendly friend. Kila rafiki munafiki. Kila rafiki. Katika maisha yangu. Katika maisha. Leo ninakutoa by fire. Leo ninakutoa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Inasemaje Matthew chapter 10 verse number 1. Mathayo 10 mstari wa kwanza. Aha. Ndipo Yesu akawaita wanafunzi wake 12. Aha. Akawapa mamlaka juu ya pepo wachafu. Yes. He gave them power. So there is something that you cannot afford to live without. Uh-huh. Amen. Amen. And having power and demonstrating power ni vitu mbili tofauti. Oh yes. Hallelujah. Amen. Sababu ile shetani anatusumbua hapa, ati unajua pasa nikilala, ati nakanyangiwa mabati, sio ati nanyongwa, sio ati nakulishwa. Ni vile spirit yako uliweka dormant. You know nikiwa shuleni tulifundishwa about power, tukaambiwa kuna potential power na kinetic. Aha. Kama si kukosa hiyo subject mwalimu aniambia kinetic power ni ile inafanya kazi. Aha. Potential ni ile iko dormant. Aha. Kuna watu wako hapa they have potential. Ama they have a potential power in them. Aha. Ungeniona nikikutana na aposomesha ungeamini. Nilikuwa kamlevi nilikuwa anacheza vyombo pale kanisani. Lakini nilikuwa nakuja na mashetani ya kwetu. Naweka kamkuka hapa. Na kakapombe hapa. Amen. Amen. Napiga piga saa ya neno natoka nje na rusha kidogo na kuja tena kucheza. Nacheza vyombo Mungu anashuka na anifungui. Mm. Watu wanapona siponi. Ilikuwa na asas. Hallelujah. Amen. Naongea kuhusu unaweza kuwa na power lakini kama hujui kama uko nayo watakusumbua. Mm. Hallelujah. Amen. Nilikuwa nimerogwa urogi ile iliua shushe yangu ndio ilikuwa iliua mama yangu mimi mama yangu aliaga na ndio ilikuwa inasumbua my dad who also happens to be a reverend a man of God. Amen. Amen. Lakini kabla nijia kwamba there is power to overturn powers of darkness. Uh-huh. Nilikuwa natembea na dawa za asas lakini siku moja nikaambiwa no Jesus has given us power to cast out devils na nikaambiwa na apostle magonjwa ni mashetani. Hai ile kisana nilikuwa nayo toka na kung'oa katika jina la Yesu kitumia mamlaka. Yesu akawaita wanafunzi wake akawapa mamlaka. Angalia mtu mwambie leo nitatumia mamlaka.
Leo nitatumia mamlaka katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wa kile sitaki nitang'oa, kile sitaki na kile sina nitapanda, na kile sina nitapanda. Wangapi wanaamiana na wanakubaliana mimi? Mimi hapa. Amen. Amen. Kuna vitu zingine ni wewe sasa useme no, I was not born again to suffer. No, I was born again to manifest God. Oh yes. After this operation today, uh-huh, we are going to manifest. Amen. Some of you utaenda kujipata ya kwamba kume unakuanga munabii wa mataifa. Unakuanga apostle wa mataifa. Uh-huh. Unakuanga business person wa kimataifa. Amen. Utakuja kunotice kumbe mimi ni muimbaji. Uh-huh. Kumbe ni kitu haija kuwa triggered, and today we are going to trigger. Amen. The power of God inside of you. Amen. In the name of Jesus. Amen. So these are some of the powers I want us to address today. Number one power we must address is powers against our new levels. Anytime, unajua we are in ember season. Uh-huh. Na maandiko kitabu cha Mhubiri 7 mstari wa 8 inasema ya kwamba, and the end of a matter is better than the beginning thereof. So vile utamaliza hii mwaka na hii ember season, itategemea vile tutaingia mwaka ingine. Na kwa sababu we are preparing ourselves to get into another level, we must fight any power resisting our new level. Uh-huh. You know, I'm going to say, my Father, my God. My Father, my by God. By the power of the Holy Spirit of God. By the power of the Holy Spirit. I resist every demonic power. I resist against my new level. Against my new level. Baba yangu na Mungu wangu. Baba wangu. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ninapinga kila nguvu ya Shetani. Ninapinga kila nguvu. Inaoninyima kuingia kiwango kipya. Inaoninyima kuingia. Si useme fire. Fire. Endelea na kuongezea fire. Fire. Any power of darkness. Fire. Resisting your new level. Fire. As you shout fire. Fire. We are arresting them. Fire. Wawe ni wachawi. Fire. Wawe ni madhabahu. Fire. Siwe ni laana. Fire. Yawe ni maagano. Fire. Hilo nasema fire. Fire. Moto unawaka kwanga. Fire. In the name of Jesus. So they are demons that wait until you want to cross to another level. Sinaanza ku react. We call them powers against a new level. Amen. And an example of those powers is Uzziah. Isaiah chapter 6 verse number 1 inasema, and in the year King Uzziah died, oh yes, I saw the Lord. There are guys we are going to kill literally. Oh yes. Huh? Amen. Pepe ndo twaile kuwa kabisa. Yaani tunamalizana wao ndio tuone Mungu. Amen. Na walisema hivi, ataomba lakini hataona Mungu. Aha. Atafunga lakini hataona. They are powers. And power operates in living beings. Mm-hmm. So there are people who have taken that assignment ya kwamba as long as I am alive, hii familia kutatoka kitu kizuri. Not in our time. Oh yes. Whoever must die will die. Amen. Ah, yeah. Hallelujah. Ebu elekeza kidole pale juu ukiwa na hasira takatifu. Sema, whoever must die. Whoever must die. For me to see the Lord. For me to see the Lord. Die now. Die now. Die now. Die now. Die now. Die now. In the name of Jesus. In the name of Pande hii waseme fire. Fire. Ebu pande hii nisikie fire yao. Fire. Ah, pande hii ni kama wame. Unaweza kusema I be a bit powerful fire. Unaweza kuongezea hiyo fire. Nataka usweti na maombi. Leo tutaomba. Haiyaiyaiya. Yani, hapa tutaomba leo. Hata kama utaomba tukiruka-ruka. Lakini we must shake ourselves for something to happen in our lives. Uh-huh. The Bible says, whenever Samson sensed enemies, he was shaking his hair. Hallelujah. Today we are going to shake ourselves. Amen. And power is going to manifest in our lives. Amen. Samson alipokuwa anasikia maadui wanakuja, alikuwa anatingiza. Leo hata wewe nataka ujitingize. Amen. Nguvu itoke. Uh-huh. It respond to those powers. Amen. So today I want us, number one, to pray against powers against our new level. Uh-huh. Every day Mungu anaamka kutupeleka kiwango kingine. Every day. Uh-huh. Na kila siku, every hour is an hour of progress. Every second inakuanga ni lisali ya kusonga mbele. Aha. Lakini tukikamatwa na nguvu zinakataa new levels, tutachukua jana kama leo. Tutafika kesho tuanze kuimba wimbo wa jana.
Mtu aseme nimekataa. Nimekataa. Leo ni siku njema. Nitamuona Bwana. Hiyo ndio itakuwa wimbo wangu. Leo ni siku njema. Nimemuona Bwana. So when we fight against powers, against new level, kila siku natembeanga na ushuhuda. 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 Someone say today. Today. I'm going to come out with a testimony. I'm going to come out with a testimony. In the name of Jesus. The name of Number Jesus. Number two. Powers of comfort zone. Deuteronomy chapter 1 verse number 6. Tulipokuwa katika mlima Sinai, Mwenyezi Mungu akaja akatuambia, mmekaa hapa sana, vunjeni kambi, usonge mbele. You can be arrested by powers of comfort zone. Unakuanga unasikia umefika na hujafika. Amen. Amen. You know there are people, even when the man of God is calling them for prayer, they think they are okay, and they are not okay. They are just being arrested by powers of comfort zone. Hallelujah. Amen. Hatujafika, tuna mahali tunasaidi kwenda. The Bible says ubirini Jerusalem, mubiri Samaria, mubiri sijui wapi, na muende dunia yote. We cannot stop at Nairobi. Tell your neighbor, I cannot stop in Nairobi. I cannot stop. Mwambie sisimamii hapa Nairobi. Sisimamii hapa. Naenda mataifa. Naenda mataifa. Powers of comfort zone. Powers of comfort. Wherever you are in my life. Wherever you are. Release me by fire. Release me by fire. Release me by fire. Release me by fire. In the name of Jesus. Kama uko hapa 2024 ulikuwa unalipwa mshahara wa 100k. Kata. 2024 isonge hapo mbele. Amen. Kama 2024 nilitoa mapepo milioni moja, 2025 nitatoa milioni kumi. Amen. I refuse to remain in one place. Amen. Mungu aliwaambia mumekaa hapa sana. Aha. Sasa vunjeni kambi. Amen. Every camp of comfort zone in your life. Aha. I break it as you shout fire. Fire. Nasema kila kambi ya comfort zone. Fire. Imekamata pesa yako. Fire. Imekamata mafuta yako. Fire. Imekamata ndoa yako. Fire. Unaposema fire. Fire. Ndio hiyo inateketea na moto. Fire. In the name of Jesus. Powers of comfort zone huwa zinakupatia injili inaitangwa motivational speech. Unasikia mtu anasema ninangojea wakati wa Bwana. So this time munamaanisha Mungu anachelewa ndio tumungojee. Unangojea Mungu. Sasa Mungu amechelewa. Ukisikia mtu anaongea that kind of language, powers of comfort zone have arrested that person. Amen. Amen. Na ilikuwa naambia watu mahali pengine, watu wa huko wazungu walitudanganya. Walikuja huko wakatuambia wameleta revival Africa. Na the kind of message walikuwa natubiria ni kwamba your miracle is around the corner. Sasa tunakaanga tukisema my miracle, we are going in that corner. Hapo leo tutaenda ulimwengu wa kiroho. Hiyo kona yule alikataa hapo, tutaenda hapo, tutakanyanga. Na ni wale ambao wanaamini ujumbe ambao nimetumwa na Mungu kuleta. Amen. Somebody say power versus powers. Power versus powers. Do you know Jesus himself had to shake himself? Yesu anahubiri, anatembea kutoka hapo, anatembea mpaka siku moja akasema no. There is a power, demonic power somewhere, imenikamatia punda yangu. Oh, akasema nikawatuma, and then mfungue punda na mwanae. One thing I like about that scripture ni kwamba walifungua punda na mwanae, lakini mwanae atuoni akitumika. So the most powerful guy katikati ya mitume ndiye alienda na huyo mwanae. Na leo tutafungua punda na mwanae. Amen. Ukiondoka hapo utaondoka na punda na mwanae. Hey. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Maana Yesu hakuwa na haja na mwanae. Mwanae alikuwa ya yule ambaye ataenda kuchukua punda. Hapa utaondoka na mafuta peke yake. Utaondoka na mafuta. Aha. Na matunda ya mafuta. Haujasema amina nzuri hapa. Wale wamekamatiwa vitu vyao. Tutakamata mwenye kukamata. Amen. Na tuchukue vitu vyako pia tukupatie. Amen. Makofi yakiwa mengi, neema ikuangukie. Hallelujah. Powers of comfort zone was nakwambia, wait upon the Lord. And the Lord is waiting upon you on the other side. Aha. Unajua wakati walikuwa wamekaa hapo Sinai,
Mungu alikuwa amewangojea Kanaani, awaambie this is the land that I promised to your forefathers. Mungu anawangojea awaambie hii ndio ile mashamba niliambia baba zenu. Nao wako hapo Sinai wanasema tumngojeeni Bwana. Mungu akaona hawa ni wajinga, akakuja kuwaambia tokeni hapa, vunjeni kambi. Angalia mtu mwambie leo navunja kambi. Leo navunja kambi. Na unajua kambi zingine ni family altars. Kambi zingine ni religion. Dini, hakuna kitu inasumbua Wakristo kama dini. Unajua kule nilibatiziwa, unajua kule niliokokea, unajua kanisa yetu linasemanga, unajua kwetu hatuamini vitambaa. Hiyo kitu ndio imefanya watu wakae ni kama they are okay and they are not okay. Mimi nimekataa. Mimi nimekataa pia. I am going to shake myself out of comfort zone. Amen. And something is going to be manifested in my life. Amen. Someone say me too. Me too. Hallelujah. Amen. Number 3 power I want us to address. Powers against giving. Let me tell you. When the enemy wants to pin you in one level of finances, who analeta kitu against giving? Because the Bible is very clear. Let me tell you, tungekuwa tunatembea kulingana the Bible vile inasema, according to Luke chapter 6 verse number 38. Some of us we are begging for finances. Tungekuwa sahi tunakopesha. But because of powers against giving, zilituambia no, you cannot harvest. Because you are a product of your harvest. Are we together, somebody? Yes. You are a product of what? My harvest. Your harvest. Kile ulipanda ukavuna uko hivyo. So when the enemy wants to hinder your growth, he hinders your sowing. If the enemy wants to hinder your multiplication, he arrests your giving. Because the Bible is very clear. What does it say? Luke chapter 6 as number 38, if I'm not wrong. Luka 6 mstari wa 38. Inasemaje? Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Wapatieni watu vitu nanyi mtapewa. So the more you bless others, the more you receive. You cannot advance in your life by your own efforts. You need other people. Yeah. And people will stretch their hands towards you if your hand is being stretched towards them. Amen. It is a law. Wapeni wengine vitu na nyinyi mtapewa. You are here, you are praying, Mungu nifanye millionaire. What kind of giving have you done for you to receive millionaire? Amen. Amen. Na ni nguvu inakuja na kuambia hauna cha kufanya, hauna nguo unaweza pea mtu, hauna unakubaliana nayo, hauna kakiatu unaweza pea mtu, hauna pesa unaweza patia Mungu ifanye kazi yake. Kwa hivyo ya kusikiza, kwa sababu ya kusikiza hako kasauti, umekaa maisha ambao si yako. Sema sio mimi. Sio mimi. Na kuna kati tujua kanatembea kanzani wakati watu wanaanza kuambiwa ni masaa ya kutoa. Unaonanga all of a sudden boom faces. Sema sasa ameanza gani? Lakini wambi I prophesy, I receive, I declare, amen. Ni masaa ya kutoa, wanaenda kwa choo. Lakini wakati wa prophecy, ni nguvu huwa inapinga mtu ndio akinyoosha. If there is nothing leaving the earth to heaven from you, nothing will leave from heaven to you. I hear you. Mesemaji? Kama hakuna kitu inatoka kwako iende mbinguni, mbingu hazitatoa kitu huko sikuletee. It is a principle. Anaye wasaidia wengine, anaye wapa wengine, naye upewa. Na ndio nikuambie, ndio confirm, endelea na hiyo hiyo scripture hapo vile inaendelea kusema. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwa hata kumwagika. Yes, imagine vile tulio nafundishwa covenant hapa. Unajua mimi niliingia na agano na mtumishi wa Mungu. I was not just being close to him. You know, there are people who are just hanging around the man of God. The reason why you are close to this man of God is for you to serve him. No double portion that comes without service. I hear you. No invitation can bring double portion. Double portion comes by service. Amen. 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 You naambianga watu wacha kusimama hapo unasema naita Mungu aposomesha. What do you do to that man? Because what you do to him is what makes his anointing to flow to you. Sure. Ifanyie hivi.
Unaweza kana mtu anashuhudia Mungu amenifanyia, Mungu amenitokea, Mungu amenifanyia, lakini wewe mwenyewe hiyo hauna kwa sababu hautui kunyoosha mkono kusupportio mtumishi wa Mungu. Maandiko inasema ya kwamba wakati wowote Musa akiwa mlimani mikono yake ilikuwa juu, Waisraeli walikuwa wanashinda vita. Ikiteremuka wanapigwa. So if we want to keep ama to live a life of victory, we must hold the hands of the prophet. Amen. Mikono yake ikiwa juu na juu inamaanisha aje? He's praying for us. Amen. Father, remember my children. Father, remember their businesses. Remember their families. Oh Lord, protect them. Akiteremusha, wacha nilikuwa nataka stima, pesa ya stima imeenda wapi? Sijui generator. Akiteremusha kuna kauka. Amen. Amen. Kitu kimoja nilifanya na mtumishi wa Mungu tulipokuwa pamoja. Tuliingia kwa covenant. Na akaniambia, nataka unisikize. Nikamwambia, ongea na kusikiza mtumishi wa Mungu. Akaniambia, when I'm not in the church, you are supposed to be in the church. When I am in the church, you are supposed to be in the church. Even until today. Wakati ya yuko, si unaniona niko hapa. Wakati ya yuko, ayuko hapa niko kule. It's a covenant. When you become faithful towards your covenant of service to God, God cannot violate that covenant. Amen. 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 Let me talk to ministers wale tuko hapa kwa sababu unajua nakwambia kile najua. Sikwambii story nilisikia. If you want the grace upon this man to flow, don't wait for him to chase after you. Amen. Amen. You need just two things to get anointing from the man of God. Number one, inaitwa discipline. Discipline is a character that you create to serve the man of God, not God. Amen. Amen. That's why they were called disciples of. They were disciplined on how to live with their master. Uh-huh. So ministers, what we need, number one, is discipline. How can I interact with the man of God? What does he like? What does he not like? Nini apendi, nini anapenda? And you create that behavior in you. It will not be easy. It uh-huh. may take years. Oh, yes. But when you get it right, double portion unaanza ku enjoy. Amen. There are blessings that I enjoy today, not because I'm a hard prayer man, I'm a hard working man, because I am disciplined to serve my priest. Amen. Number two, wisdom. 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 Ukikaa na mtumishi wa Mungu na una hekima. Wisdom is ability to discern things before, even to know what you are about to do. What will it cause? Kabla hujafanya hiyo kitu nataka kufanya, matokeo italeta furaha ama italeta kisirani? Wisdom itakusaidia kuona ni mahali wapi ninaenda. Sijui kwa nini nimeingia kwa ministers. Tutakuja siku nyingine ya ministers. Powers we must subdue today. Amen. Powers of comfort zone, powers against giving, powers against a new level. Number four, powers of ignorance. Usifikirie watu hawajui neno la Mungu. They know. Usifikirie wahubiri hawajui neno la Mungu inasema aje. Lakini because of ignorance, I can tell you, pray and I'm not praying. Ignorance. I can tell you, give and I'm not giving. Ignorance. Uh-huh. I can tell you, fast and I'm not fasting because of ignorance. Some will say, every powers of ignorance. Every powers of ignorance. Chasing after my destiny. Chasing after you my destiny. You are a big liar. You are a big liar. Expire by fire. Expire by fire. Sema maroho ya kupuuza. Maroho ya kupuuza. Inaonikamatia hatima yangu. Inaonikamatia. Wewe ni muongo. Wewe ni muongo. Chomeka, chomeka, chomeka. Chomeka, chomeka, chomeka. In the name of Jesus. Powers of ignorance ndio zilifanya jamaa anaitwa Ngeazi. Akasikia mtu ameongeleshwa na Elisha, akamwambia enda ujichobie kwa maji mara saba na utapona. Akamwambia basi kwa sababu ya hiyo shika dhawabu ya kuhani. Akamwambia enda. Kwa sababu ya ignorance mashetani ikaingia Ngeazi, akamfuata akamwambia do this. Mfalme amesahau, hakuwa anamaanisha hivyo, leta ile kanini ulikuwa unataka kumpea. Leprosy ikatoka pande hiyo ikamuingia. That man was blessed there to receive the anointing upon Elisha. Na kwa sababu ya kutokujua, kwa sababu ya kupuuza, mafuta ingesaidia Ngeazi ilikuja kusaidia mwananjeshi ambaye alikufa wakiwa kwa vita na akarushwa kwa ile kaburi Elisha alizikwa. Mafuta ilienda na jamaa ambaye hajulikani. Na huwa tunasema
maybe ni ule jamaa anaitangwa nabii kijana ndiye alichukua hiyo mafuta. Amen. Na kwa sababu ne alikosa mentorship, akaenda kwa nabii mzee na akamdanganya, akatoa correct prophecy, lakini akirudi akakuliwa na simba, maana alikosa mentorship. So ignorance is very dangerous. Ignore the enemy at your own risk. Huwa naambia watu, shetani akunguze ama asinguze, piga yeye. Ayaye, nasema ufanye nini? Nipige. Piga yeye. Maana it will always be evil. Walituambia devil hata ukitoa letter D atalibain kuwa evil. So whether you bembeleza him or not, he will is going to fight you. So avoid ignorance when it comes to spiritual warfare. Amen. Fight them. Na ndio maana tuna kitu huwa tunafundisha watu kinaitwa dedication. Aha. What? Dedication. Dedication ni dhabihu ambao huwa inafunga milango ya ignorance. Maana huwa unatolea Mungu dhabihu, unamwambia, if this problem I'm facing is because of a certain person, Father, I transfer the case to you. Amen. Unatoa dhabihu. Kama ni mzuri, Mungu atamhifadhi. Kama ni mbaya, Mungu atamchapa. Aha. Amen. Amen. Na the problems nyingi zile tunapitia wapendwa, vita hii unasikia saa zote mambo yako haiendi, mambo yako ni the people who are around you. Sure. Na kwa sababu wewe umekuwa so ignorant, unaona, marafiki yangu hawezi nifanyia hivyo. Let me give you a story for the sake of kukusaidia. Mke wangu alipokuwa anajifungua mtoto wa pili, there is this woman ambaye alikuja mpaka hospitali. Hata ndiye aliona mtoto wangu kabla nimuone. Amen. Amen. Mtoto tulienda private hospital, kwa hivyo utaniambia ati madaktari walikuwa wana kazi nyingi. So hatukuwa na mtu mwingine even to that hospital. It was me, my wife, and then one of my cousins, na huyo mama alikuja baadaye. So the woman alipokuja, akakuja, "Oh, dad, dad, mom, dad." Ah, watu unasikiaga wakikuita dad. Use your legs, move away from them. Amen. One day they will make you to cry and fast for nothing. Uh-huh. So she came. Naongea kuhusu ignorance. Na kwa sababu mimi those days sikuwa naelewa ya kwamba there are enemies who pretend to be friends. Yet they are the most dangerous enemies. Uh-huh. So mama ndiye huyu akabeba mtoto, tukabeba na gari mpaka kwa nyumba. Oh. Alikuwa first born, sio second born. Tukafika kwa nyumba, hata bedroom yangu ndiye alikuwa wa kwanza kuingia. Usisahau nilikuwa pastor na ubiri, Holy Ghost filled, tongue speaking. Hai, nikitembea na power, lakini sikuwa najua kuna power of ignorance imenikamata. Si mama akanirogea mtoto. Si tukakaa siku ya kwanza. Si siku ya pili nimepewa mtoto nishike, unajua wanaume hawajui kushika mtoto. Sasa nikashika hivi, nguo ikaanguka. Ilipotoka nika notice something. Hii kitu iko hii, mtoto mbona asaili kukua hivi? So I called the mother. Nikamwambia huyu mtoto anakaa aje? Akasema hai, imekaa hivyo lini? Hii kitu imetoka wapi? Nikamwambia hapana, mu kuangalia na daktari. Akasema mtoto akizaliwa anakuanga uchi. Kwa hivyo hakuwa na nguo, tunasema hatu kuona. Hii kitu ni management. Haina hiyo, ni kawaida. Tukapuuza sisi wote, wacha tusumbuke my friend. Tukasumbuka. Later on, nilipongundua about powers of ignorance zinaweza fanya mtu akasafa, nikaanza kuomba nikimwambia Mungu, reveal, nifichulie hii kitu iliingilia wapi. I was surprised, mesmerized and amazed. Surprised, mesmerized, perplexed. Kushika mashetani, kumbe huyo mama alikuwa mchawi na purpose yake ilikuwa hiyo. Tukaharibu thousands and thousands of money because of a witchcraft. Na ni mtu tulifikiria ni rafiki because of ignorance. I want us to pray today. Anybody in the circle of your friends, oh yes, and he is there just to make you suffer, uh-huh, by the power of revelation, oh yes, we are going to expose them if you shout hallelujah. Hallelujah. Mtu mmoja alisema, Mungu, deal with my friends, I will handle my enemies. Uh-huh. Which is very true. Amen. Amen. There are people we are calling friends because of ignorance. Na ndio wanafanya tuhangaike. Uh-huh. Kabisa. Kuna ugonjwa unapelekanga kliniki kila mwezi. Na si mchawi. Hata anaweza kuwa brother, watoka nitoke. Hallelujah. Amen. Anaweza kuwa si, niliombea mtu huko. Dada ameolewa na bwana wake, anakaa vizuri. Sisa yake akasema ataolewaje na mimi sijaolewa.
akamtembelea kama sister, blood sister. Kumbe ametumwa na mchawi. Naongea kuhusu powers of ignorance. Today we are going to overturn them in the name of Jesus Christ. Amen. So alipomtembelea, kumbe alikuwa ametumwa akachukue ile nguo yake inaitwa night dress. Na alipochukua akapelekea mganga. Mganga akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Akamwambia, nataka useparate huyu mtu. Kwa nini anaenjoy ndoa na mimi si enjoy? Sister, my sister. Sasa shida ni nini, my sister? Tuwezi olewa na bwana mmoja, sijakunyima kuolewa. Na mganga akamwambia, sasa nishikie hapa na wewe shike hapa. Wakakata hiyo night dress katikati hivi. Akaambiwa, hii sehemu moja tabaki nayo hapa kwa madhabahu yangu. Hii nyingine huko kwenda, enda kwa mlima ukaweke huko. Na hivyo ndivyo wataseparate. Walianza kuseparate, wakikaa kama mzee akafa. Mama akabaki mjane. Angejua kufight against powers of ignorance, angebaki mjane until today. Hajaipata mtu. Are you going to wait or you are going to pray? I'm going to pray. Utangojea ulie kwa sababu ya mtu una ignore. The wickedness in this land inataka watu very very vigilant in the spiritual realms. Watu ambao wanasema kama mbaya mbaya. Amen. Na ukiendelea kusikia watu wote wanasema bwana asifiwe ni wameokoka, watakufanya ulie. Aha. Hata Yesu alisema sio wote wanaoniita bwana bwana wataona ufalme wa mbinguni. Maana wengine ni pretenders. Aha. Shida yangu ni kwamba kama kuna mtu wako hapa na ni pretender. Kile kitaumana hapa, kitaumana mpaka kimpeleke Somalia. Amen. Some say this is my day. This is my day. Powers of ignorance. Powers of ignorance. Wherever you are. Wherever you are. Be exposed by fire. Be exposed by fire. Kama Yesu Kristo alikuwa na msaliti, I want to guess even in churches. Aha. Tuko na wasaliti. Oh yes. Na hapa hakutakaa msaliti. Amen. Hapa. Aha. Leo kitachemuka. Amen. Hapa tutavurugana, angalia mtu mwambie tutavurugana. Tutavurugana. Kama umewahi ni nguza, kama umewahi ni nguza. Shauri yako. Shauri yako. Pigia Yesu makofi mazuri. No, don't ignore. Hata Yesu maandiko Paulo aliwaambia, don't ignore the wise of the devil. Because he suddenly changes like an angel of light. These people look like good people, they are very very bad. Tungefunguliwa macho, mami, ungefunguliwa macho uone huyu anakuwazia nini na huyu. Ni example. Naongea kuhusu plot ile unakaa. Ungejua the next person in the door kile anakuwazia ama uone the real him or her. Utakuta unakaanga na mamba. Hapo mamba inatafutanga vile itameza wewe. Ndio kufunguka macho ya kiroho ni very important. Leo tutaombea watu macho ifunguke. Hey. Utakuwa unaangalia mtu hivi unasema the spirit is convincing me. Aha. You are not for me. Aha. You are against me. Aye. Na maana vita vyetu ni za ulimwengu wa kiroho. Aha. Unaanza kuomba ukisema, aha, every power of ignorance, aha, try to blindfold me. Aha. Not to undress the enemy in my life. Aha. You powers of ignorance, release me by fire. Fire. Na mtu yote tunakaa mahali hapa, aha, na amekuja kuniletea kilio, aha, aliye kwa niaba yangu. Aha. Maana apandacho mtu, aha, ndicho huwa anavuna. Anayenichimbia shimo, aha, ataingia mwenyewe. Inua mkono sema, maroho ya kupuuza, maroho ya kupuuza, niwaachilie, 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 niwaachilie. In the name of Jesus. Please, we are in the advanced school of spiritual warfare. So we are dealing with our inner circle. Hapa karibu hapa. Tukitengeneza hapa kule nje watajisort. Amen. Amen. Number hiyo Zaburi weka, tutasoma ile siku nyingine. Number 5. We call them ancestral powers. Ama generational altars. Let me tell you, there is no level of life mtu anaweza akafika akasema sitapigana maroho ya kwetu. The moment you rest, they will make you rest in peace. Amen. Amen. There is no settlement for gender of people. Sure. Become violent. Mm-hmm. There are powers of our families. Unless you shut them out ama up, kabla hujazinyamazisha, zitakupigia kelele, hakuna mahali utaenda.
Na ile vita inasusumbua zaidi siku hizi ni vita za kifamilia. Because there are laws in every family and there are patterns in every family. Tukianza kuongea mambo ya generational patterns, generational powers, family altars, ancestral spirits, yule mtu naweza soma vizuri kwake anaitwa Abraham, Isaka na Jacob. Amen. Amen. Kwa nachekesha minister somewhere this week, we were discussing, tunakuanga na Bible study. So tukiwa tunashambulia hapo, sijui nani aliuliza swali, so nikampeleka nikamwambia, kile kinakusumbua ni kwamba unaacha vita ya kupigana na vitu za kwenu, unafikiria kwa sababu unanena na ndimi unaenda kanisa ya fire ati uko connected na apostle, unaacha kupigana wao. Nikamwambia hata sasa hivi ukasikiza apostle utasikia akiandress maroho ya kwao. Hakuna level unafikanga. So kwa sababu hiyo Abraham alidharau vitu za kwao, zikapata mwanae Isaka. Isaka akazitransfer kwa mwanae Yakobo. Si unajua vile Yakobo alifanya? Akaiba baraka za brother yake Esau. Na miaka ikaenda. Isaka akabarikiwa na watoto, na kuna mtoto mmoja alikuwa anapenda Yakobo, alikuwa anaitwa Yusufu. You know that story? Yes. Si miaka imepita. So Yusufu naye amepata watoto. Akasema baba yangu ameanza kuzeeka. Wacha nimbeleke Ephraim na Manasa wakafanya nini? Akabarikiwe. Kumbe kale kakitu mzee alifanya kako kwa anga. Maandiko inasema walipofika kubarikiwa akapitishana mikono. Wa kwanza anasaini kubarikiwa na mkono ya right na wa yule wa pili hii, lakini power exchanged hands because of ignorance. Utangojea ufanywe hivyo. Kuna kitu kinafuata watu wa kwenu kama huna habari. Iko. Si wote wanapenda vile umeokoka. Si wote wanapenda ukibarikiwa. There are laws. In every family there is what we call do's and don'ts. Aokoke na asiolewe. Apate pesa na azijenge. Na walisema na wako. Na tunazumbuka kwa sababu ya mateso yao ama dhambi zao. I want us to pray today against ancestral powers. Amen. Ukiziambia wherever you are holding yourself in my life, I set you on fire. Amen. Ignore them at your own risk. Amen. Amen. Nikiwa pastor hivyo, I'm telling my own story, maana nikisema ya kwako utaanza na kusema na kuingililia. Kwetu kuna sheria iliwekewa wanawake wote. Ya kwamba if you be connected to this family, kujifungua kwako operation. And I thought it was a joke. Maana nilihesabu wale walitangulia, nikahesabu wale wengine, nikahesabu. Nikakuja kuingia nikasema hebu nione. Hallelujah. So our firstborn alipokuwa masaa ya kujifungua imefika, si kitu kikaanza, ile leba zikaanza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Mtoto mama anasikia masaa imefika, hata daktari ashasema masaa imefika, lakini mtoto amekatalia hapo because there is a law ya kwamba huyu lazima mfanye kuchinja. No, I prayed and I told the man of God, it is good to walk with a prophet. Neno moja ya nabii wako unaweza omba miaka 20 na ifike kwa Mungu, lakini yake anasamka tu, all of a sudden kitu inatendeka. Hayai. Amen. Pastor Dennis, neno moja ya kuwani wako yule ambao unamusikizanga, moja inaweza kufanya uombe 20 years bila kujibiwa. Uliza Ana, si ulitubiria habari ya Ana? Aliomba, alikuwa anakaa kwa madhabahu, alikuwa Asha, alikuwa mama anatengeneza madhabahu, lakini ilibidi kuwani aongee. So when it comes to ancestral powers, please don't ignore them. So ikaenda ikasemekana hii kitu ni serious. Twende hospitali. Hospitali ndio akakaa siku mbili, haitoki. Hai, tuandike makaratasi, aende CS. Gari wakiteremka hospitali inaitwa Voi. Wakifika hapa Manyani hapo. Nikapigia apostle nikamwambia hapana, things are not working the way I expected. Nikamwambia I'm sensing family ancestral spirits and powers. They want to fix me. So nikatuma dhabihu. Nambia just speak a word. Akaniambia your case is settled. Amen. Kabla wafike hospitali mtoto alikuwa shato au meyenga alitokea kwa ngari. Amen. Yule mama alikuwa hapo anajifanya ajui maneno akachukua. Amen. Because I addressed the right thing. Sometimes when you address the wrong issue, you get the wrong result. Never ignore powers of your family. They have your information. You carry their blood. They can access you anywhere.
There are people who migrated from Africa, wakaenda huko wanafikiria ni kuzuri, but they are still arrested by ancestral power. Somebody say, not me. Not me. Nikifikiria mchezo mtoto wa pili kikaumana. I think I told you some of the stories. Wakasema no, ya kwanza mliepa lakini hii ya pili amwepi. Tukasukumana, akaingizwa kwa ambulance. Akifika hospitali wanaenda kusaini makaratasi. Kakakanyanga chini. Amen. Amen. Watatu last year. Kikaumana. Kwanza hiyo ndio nilichangaa kabisa. Hapo ndio nilijua haki kuna Mungu aliye mbinguni. Na leo kuna mtu maisha inabadilika. Amen. Vitu za kwenu powers from your ancestors. Aha. They will never undress your life again. Amen. We are going to destroy them by fire and by the power. Amen. Of the Holy Spirit of God. Amen. So watatu kikaumana. Tukaenda. Ndio hao. Kwanza hiyo hospitali alikuwa ya kwanza akadungwa zile mastano. Kuna mastano zinadungangwa hao wamama wale wamwepitia hapo. Na kama umwepitia hapo, that was the last one. Amen. If you are here today, uh-huh, we are going to change that narrative. Amen. If your amen is louder than your neighbor, amen, I am talking to the ancestors of your family. Amen. I command them to let you go. Amen. Na waamurisha wakuachilie. Amen. Hallelujah. Amen. Kaumana akadungwa masdano, mama ajisikii, napiga simu haichukuliwi. Ah, nikasema enough is enough, nikachukua simu nikatuma dhabihu. Uzuri wangu mimi sisumbuangi nabii wangu ati kumpigia simu. Ah, yeye ndiye unipigia simu anani instruct simpati yangi mahitaji. No, I just huwa nachukua simu yangu na attach my touch hapo, alafu natuma dhabihu, nasema sasa ikifika roho inajua kile inataka. Amen. Amen. So nikatuma, wakachukua ambulance. Na nikajua ilikuwa madhabahu, maana huyu daktari alikuwa ana attend watu hiyo ward. Aliwacha wale wengine wote, akasahau kama kuna wengine, akaenda na mke wangu. Na wakafika hospitali, akachukua file ndio hiyo. Kuna mahali na lazima daktari mkubwa asign. Akienda daktari mkubwa asign, akuje alikuta kijana kinacheza tu hapo, kinarusharusha miguu. Amen. Undress ancestral powers. Uh-huh. They will never undress you. Amen. Ignore them today. Uh-huh. They will face you tomorrow. Amen. Somebody lift up your hand and declare, my Father, my God. My Father, my every God. Every ancestral power. Every ancestral power. Monitoring my life. Monitoring my wherever you are. Wherever you are. Expire by fire. Expire by fire. Siwambi ya maombi ukipiga piga makofi my makati. Father, my God. Kila roya kifamilia. Every ancestral power. Oh yes. Monitoring my life. Wherever you wherever are. You are. Expire, by expire by fire. Expire by fire. Expire by fire. Ancestral power. Expire by fire. Wherever you are. Ancestral power. Release me by wherever fire. You are. Use me by expire fire. By fire. In the name of Jesus. Ukiona mtu namwambia aombe hiyo maombi na ananiangalia hivi, jua ashashikwa. Ukiomba maombi unamrushia. Maana usione kama anataka nikufinyeliwa. Number 6. Niko na 22 lakini nitafika 10 alafu tuingie kwa maombi. Number 6 naitwa powers from the wicked. Powers from the wicked. From the wicked. Ephesians chapter 6 verse number 12. Inasema we are fighting against rulers, powers and the wickedness in the spiritual realm. Wickedness. Kwa kuna waovu lazima, if we are not going to address them, we'll keep on controlling you. Kululu kalala. Huko tunahubiri kuna watu waovu sana. Waovu. Waovu. Differentiate between a wicked person and an enemy. And a wicked person is wired to manifest wickedness. An enemy is wired by jealousy. Amen. Amen. Nasema hivi, mtu muovu ndani yake huwa kuna waka uovu. Adui kile kinamzumbua ni wivu. Amen. Amen. Otherwise akifika mahali umefika atawachana na wewe. Lakini mtu muovu ukifika, ukipanda, anapandanga na wewe. Hallelujah. Amen. Umenielewa lakini? Yes. So I'm talking about powers of the wicked. Wicked. In the book of Psalm 109, kusoma kutoka verse 15, kuteremuka hapa, utakuta ya kwamba muovu saa zote anawaza kufanya uovu. Maandiko inasema ya kwamba hata kuvaa nguo kwake ni kama kulaani. That means anytime anavaa nguo, he's cursing an individual somewhere.
Whether umewakosea ama hujawakosea, every time you must be on guard. Ukisoma hiyo Ephesians chapter 6 verse number 13. Hapo mbele inasema ya kwamba vaeni silaha za vita. So that in the day of trouble, ndio siku ya uovu, mupate kupigana vita na mubaki imara. So kuna siku ya inaitangwa ya uovu, na ndio ile siku ambaye the wicked huwa wanakutembelea. Inua mkono sema every wicked man, every wicked man, every wicked woman, every wicked woman in my life, in my life, today, today you are losing me by fire, you are losing me by in the name of Jesus, the name of now usiwe danganya na mtu hauna watu waovu kwa maisha yako. Wako, they are there. Actually, they are many than the people you call friends. Hallelujah. Amen. Wicked powers. Number 7. There are things we call unteachable spirit powers. Unteachable spirit powers. And we find them in the book of Hosea, chapter 6, 4, verse number 6. My people. Imagine Mungu anaongea anasema, these people are mine. But they are suffering because of lack of knowledge. Because they have refused knowledge. Kuna mtu wako hapa anasumbuka kwa sababu alikataa mafundisho. Na mafundisho kama hii namfundisha, namfungua macho anasema, ah, hawa mapasa wa siku hizi, saa zote ni hiyo. Sawa. Lakini if you are not going to overcome unteachable spirit powers, they are going to fix you. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maana wamekataa kufundishwa. Na akimalizia anasema, na wewe kuhani maana ulikataa kuwafundisha, I will also nitakukataa hata wewe. Na mimi nilisema sitakataliwa, nitafundisha mtu, nimwambie shida iko hapa, apambane nayo ama asipambane nayo, mimi nishafanya kazi yangu. Na ninawe mikono. Inua mikono sema roho ya kukataa mafundisho. Roho ya kukataa. Leo utaniwaachilia. Leo utaniwaachilia. Siongee na sauti sema roho ya kukataa mafundisho. Roho ya kukataa. Leo utaniwaachilia. Leo utaniwaachilia. Sitaangamia. Mimi ndio nitakuangamiza. Mimi ndio nitakuwa. Sema fire, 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 fire. Fire, fire, fire. In the name of Jesus. Number naenda mbio kwa sababu ya time. Number ngapi? 8. Number 8. Witchcraft powers. Witchcraft powers. You get them in the book of kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Tunakuta mchawi anaitwa Simeoni ama Bali Jesus. Na wakati alisikia ati Paulo wamekuja kuhubiri na watu ndio hao wanataka kumgeukia Mungu, akaanza kupinga. Paulo akamwambia, wewe ni mpinzani wa mambo yote mazuri. So witchcraft is a demonic power against anything which is good. If you are a Kenyan, if you are an African, if you are a human being, you must fight witchcraft powers. Amen. Amen. And I want to thank God because katika hii kanisa we have an added advantage. Kuna kitabu apostle ameandika inaitwa fighting ama breaking powers of witchcraft. Soma hiyo kitabu ndio utajua uchawi ni nini. Na kama hauna uchukue leo. Amen. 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 By the grace of God I was privileged to type that book. My type. I think book ya apostle ya pili, ya tatu, ya nne mimi ndio nimemwandikia. So I learned a lot about witchcraft. There is witchcraft ambao people are practicing witchcraft but they are blind. Like for now kuna watu wako hapa na ubiri wanakasirika ndani na mimi si pasa yao, nimefanya kuitwa na baba yangu ni ubiri hapa ni kwa apostle na anakasirika tu. Ni mchawi. Amen. Hiyo amina ukaongezea huyo mtu atafunguliwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna mtu anakasirikanga tu na unajua nimekuambia there are wicked people and there are enemies. Mama mmoja alienda akasongwa. Vizuri alikuwa anaishi kwa plot. Na akirudi kutoka salon amesongwa vizuri akakuta wamama wamekaa hapo. Aiyaiyaiya. Aki umesongwa poa. Amen. Hebu umesongwa wapi wakashika? Immediately ta akaanza kuumwa na kichwa. Si kichwa ikauma, akakunywa malala tapu. Akanywa panado. Akunywa, kuna ingine ilitwa mara moja tu. Hiyo ukunywa mbili, mara moja. Akakunywa mara moja. Kichwa ikamwambia sasa ndio umetuweka paralyzed. Mpaka aliponyolewa. Kichwa ikapona. Na kutoka hiyo miaka yote amekaa bila kusonga. Na ni uchawi. Ulikataa akiwa mrembo. Sasa tunamfungua tukimuombea. Nikamwambia na tulimaliza kumfungua na tukamwambia pesa ndio hii. Kesho enda salon.
Kuna nyele wanawake wanaunganisha hivi hata kama amenolewa kanywele akaunganisha Sunday akakuja zikuwa zimefika huko. Amen. Tukicheza alikuwa anazifanya fanya ni fanya kabisa wajue umetoka. Amen. Some say powers of witchcraft. Powers of witchcraft. Wherever you are in my life. Wherever you are. Catch fire, catch fire, catch fire. Catch fire, catch fire, catch fire. In the name of Jesus. So there are powers of witchcraft. Anytime you do something good, they react. Number 9. Powers against prophecy and deliverance. Powers against prophecy and deliverance. Reference in 2 Kings chapter 7 verse number 1 and 2. Powers against prophecy. Kuna watu hapa mashida yao ilianza wakati walitolewa unabii na mtumishi wa Mungu. Akamwambia mimi Mungu ananiambia nikwambie 1 2 3. Wakakasirika, wakasema ah no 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 no. How can you prophesy to him? Oh ha. Na mimi sija prophesy hiyo. Kule kwetu tulifanya deliverance kwingine. Ati kuna mtu anakujanga tukiombea watu na kuwatabiria. Anakaanga pale karibu na mlango. Ukiona watu wanapenda kukaa karibu na mlango na sisemi wale. Hallelujah. Amen. Tukianza kuombea watu anajifanya kuna haja anaenda. Kumbe anasikiza nani anatabiriwa nini? Mhm. Anaenda anasema I'm blind. Sunday tulikuwa tunafundishwa combined, si ndio? Yes. I was in that service, I was watching everything. Huwa mimi ni mshirika wa huko. Hata HBC leader wangu wako hapa anaitwa Pastor si Pastor Meshack. Ana sijui mnamuitanga aje, lakini ndiye HBC leader yangu. Amen. Amen. Hata mimi nilinunua hizi huko niko na zinaitwa Arias kwa hii madhabahu. When you do, I do. Amen. You move, I move. Amen. Hallelujah. Amen. So huwa anakuja anasikiza nani ametabiriwa nini? Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Yeah. Sasa hivi unakujanga hapa kanisani. Mm. Tukipiga makofi unapiga kabisa hata haleluya yangu inakuanga high voltage. Lakini ni ancient wa kukamata prophecies za watu. Mm. Kama unakujanga hapa your time is over. Amen. Kabisa. Amen. Hapa ile kisirani tutaleta hapa hakuna mtu atakamata unabii wako. Mm. Listen to the Bible. We are talking Bible. 2 Kings chapter 7 verse 1 and 2. Someone say this is my day. This is by the way, nani anasikia naongea na yeye hapa? There are powers we must stop completely. Completely. Kuna wakati apostle alihubiri message ya hasira akasema this nonsense must stop. Wacha nikwambie hapo ndio tulikamata wale wachawi wanajifichanga chini ya viti. Amen. Walikuwa anakuja kanisani kama hii. Hizi viti wanakuja wanatafuna biginji alafu anaweka huko chini. Kume vile wanaweka wanasema hiyo tumeanguluu au tumeanguluu nyumbani hawatakuja church. Lakini sikaanza ukaa mbona watu hawakuji? Wakati tulisema this nonsense must stop. Tuliinua viti tukatoa viti zaidi ya 15 simewekwa hiyo uchawi. Amen. Amen. Now think of your house kama hapo ni kanisani na nyumbani kwako. Anakuja hapa haleluya na nendira na hawezi kubali kuja kanisa ya kwenu lakini anakutembeleanga nyumbani. Saa hii weka mipaka. Amen. Weka nini? Mipaka. Hata mimi mahali nakaa kwa nyumba yangu kuna washirika hawajui completely. Unakuja kufanya nini? Tukutanie kanisani ndio nyumba ya Bwana. Yes. Hii yangu si kanisa. Mm. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Lakini sisemi HBC ni ya members wetu. Mm. Ukisikia wakuje kwako maana kuna wengine uwezi peke yako, lazima wakuje waombee hapo. Maana kunasema wanaotembea wanapeleka habari njema, hiyo miguu imebarikiwa. Kwa hivyo wengine wakikanyanga kwako maisha inabadilika. Kuna mapepo mengine isikii maombi yako itasikia maombi ya prayer party na mwanzako. Mm. Akiomba hivi inamenya mbio inaenda. Amen. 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 So nimeweka kuna gate ya nje na kuna nyingine iko mahali. Ukinguza kuna mahali huwa napiga hata vijana wangu wanajiwanga. Wakisikia ya kwanza imenguzwa wanapiga hivi wanaangalia. Waniambia ni soe nzo. Mwambieni siko. Mm. Mimi siko. Amen. Ah, siko hapo mimi. Na wakipitanisha waseme niko mbulo. Yaani kutandikwa. Na mkono hivi sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nisaidie siku ya leo. Nisaidie siku ya leo. So there are powers against prophecy. Ukitabiriwa wana react. They wait until your prophecy is released. Ndio wanaanza ku react. Ufano wa pili 7 mstari wa kwanza. Inasemaje? Elisha akasema. Akasemaje? Sikiliza neno la Bwana. Mhm. Hivi ndivyo asemavyo Bwana. Aha. Wakati kama huu kesho. Mhm. Kipimo kimoja cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli moja ya fedha. Nasikia inatumia hiyo scripture saa hii. Aha.
You know, there is something about niliambukizwa na apostle Mesha Kilu. And itangwa miracle money. I prophesy to 17 people. Ya kwamba tomorrow by this hour. Miracle money, miracle money, miracle money. I receive. Take it in Jesus' name. I receive. Iyo ndiyo huwa nafanyia watu testing ya kwamba we are genuine. Kuna watu hapa. Kesho, by this hour, miracle money. Pesa ujafanyia kazi, ikine itapitanisha njia. Amen. Iingie kwako. Amen. Ikine utakutana na mtu ujafanyia kazi, that is what we call a miracle. A miracle is something that you cannot explain where it has started and where it has ended. Amen. Nikitu tu kinafanyikanga without your effort. Uh-huh. May people give you money in Jesus' name. Amen. I decree by the decree of heaven. Nikitumia hiyo andiko tumesoma. Kesho wakati kama huu. Watu watatembelewa na neema. Amen. Watu wazuri watakutembelea. Amen. Hiyo simu mengojea itapigwa. Amen. Hiyo mlango lingojea itakuwa ijafunguka. Amen. Ukisema amina pokea neema. Amina. Nasema pokea neema. Napokea. Nasema pokea neema. Napokea. In the name of Jesus. Inakuambia banis kwa sababu ya sadaka yako. Pokea miracle money. Nakuambia Stephen Ndambuki. Kwa sababu ya kunguza hii madhabahu. Wakati miracle money inaachiliwa. Pokea yako pia. Ninakuambia Joseph Mutunga. Kwa sababu ya kunguza hii madhabahu. Wakati miracle money inaachiliwa. Supokea miracle money. I pray as I prophesy. Over your life, Rosemary Moki. Kwa sababu ya sadaka kwa hii madhabahu. Doors are opening before you. Amen. Opportunities are coming. Amen. Connections are coming. Amen. Celebrate Jesus and receive the grace. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Somebody say, this is my hour. This is my hour of divine breakthrough. Of divine breakthrough. Akasema kesho wakati kama huu chakula kitashuka bei. Unajua hapa kuna mtu atalipiwa rent hapa. Amen. In a very miraculous way. Amen. Oh yeah. Kuna mtu atalipiwa school fees hapa. Amen. Sijui kwa nini nimechukua hiyo direction. Lakini mafuta ya apostolos. Anointing ya Musoso himself. Nasikia kiniambia niachilie breakthrough. Watu wanaongangana na school fees. Mungu atume wa Samaria wema. Amen. Ndiye Yesu makofi kamata neema. Hallelujah. Akasema kesho, kesho chakula hapa kitashuka bei. Soma verse 2. Anataka kuonyesha powers against your prophecy. Yule afisa ambaye mfalme alikuwa anamtegemea. Wakati prophecy inatolewa, there was a wicked man ambaye alikuwa anakaa karibu na mfalme. Aliposikia, kumbe yeye alikuwa sponsor wa wickedness. That man was a sponsor of drought. Any man, any woman is sponsoring drought in your life. Yes. I say mtu yote anasponsor kukaukiwa kwa maisha yako. Ukisema haleluya kubwa akamatwe. Hallelujah. There are people who know why you are suffering. And they are just hanging around kusikia ukibishana na landlord saa zote. And they know why. Any man is sponsoring wickedness in your life. If I be a son of a prophet, we are terminating them by fire. Fire. Sabo say fire. Fire. Aliposikia, so they wait until they hear the prophetic voice in your life. Akamwambia yule mtu wa Mungu. Akamwambia nabii. Tazama. Tazama. Hata kama Bwana atafungua madirisha ya mbinguni. They challenge your prophecy. Even they vow by heavens. Wana hapa. Hata Mungu akafungua mbingu. Je. Je. Jambo hili litawezekana? Mtu yote hataki kuona ikitendeka. Aha. Na kuambia ikitendeka hata kuweko. Amina. Ujasema amina mzuri pale. Amina. Mtu yote hataki kuona ukiinuka. Aha. Ukiinuka hata kuweko. Aha. Hallelujah. Amina. Awe ni kazini yako. Aha. Awe ni ango. Aha. Awe ni shosho. Aha. Awe ni mfanyikazi mwenzako. Aha. Awe ni mpangaji mwenzako. Aha. Hata kama ni nani. Aha. Sema enough is enough. Enough. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hata Mungu akafungua madirisha. Sikia. Nimekuambia wicked people, even if you love them, even if you pamba them. Pamba? What is that? Pamba. Kuweka maua. Pamba. Tumpambe, tumpambe Bwana Yesu tumpa. Usipambe adui. Aha. Piga. Amen.
Leo nataka uombe ukisema mtu yeyote anasemanga siwezi nikaona me. You people, you don't know. You don't know. I was siku moja nilikuwa nakaa kwa ploti. Nilikuwa nakaa na pastor. Nilikuwa nakaa na mapastor watatu. Nika estate kamejengwa tu hivi. So kuna nyumba tu tatu. So pastor mmoja hapo alikuwa anatuma watoto wake kwa nyumba yetu. So anakuja anaangalia wanakula nini, wanaenda wanapika hiyo. Wamenunua nini, anaenda wananunua hiyo. So it's like we were irritating that. Nataka kuona vitu mzuri, tukishona manguo tukianika anashona kama sisi. Ah bana, nikafika mahali nikasema no, enough is enough. So you know there are people we call fake prophets. Uh-huh. And false prophets. Amen. Amen. Fake prophet ni very dangerous, anakukopi kila kitu. Maana anataka kujifake aonekane ni original. Uh-huh. Kuna watu unakaa naona ni fake. Sure. Na ndio wanasababisha vitu vyote unaachiliwa kwako wanakamata. Uh-huh. Akasema hata Mungu akafungua madirisha wewe. Hiyo inawezekana. Endelea. Elisha akajibu. Elisha, nataka nijibu leo. Utaona kwa macho yako mwenyewe. Nataka nijibu every prophecy, powers of prophecy fighting against your fulfillment of your prophecy. Uh-huh. I want to answer them today. Amen. Who is ready to we answer them? Nani yako tayari tuwajibu? Mimi hapa. Kuna watu wanasema hata mkimtabiria hata mkitabiria ni ya bure. Leo nataka tuwajibu. Amen. Walikutabiria mabaya na wewe wageukie. Amen. Speak back to them. Amen. Na waambie enough is enough. Amen. Elisha akamgeukia akamjibu akamwambiaje? Utaona kwa macho yako mwenyewe. Utaona kwa macho yako mwenyewe. Lakini wewe hautakula chochote. Lakini wewe hautakula. So in another time, in other words, as you celebrate, there will be mourning. Amen. Ukitaremka hapo mbele nasema na sawa na neno la Mwenyezi Mungu. Ikatendeka hivyo alisema. Aha. Na watu walipokuwa nakimbia kuja kuona ushuhuda, wakamkanyanga yule afisa. Aha. Akakufa kabisa. Aha. Tukiondoka hapa tutawakanyanga kanyanga. Hey, Mungu atakupatia maushuhuda ambao watu watapomujika wakija kwako. Hey, hata hii kanisa. Aha. Kuna kitu Mungu atafanya. Aha. Barabara zitaanza kutengenezwa. Hey, wakanyange madhabahu pale wakija hapa. Pigia hey, Yesu makofi mazuri. Haleluya. Namba ya mwisho kabisa hiyo inaitwa powers of limitation and stagnation. Nitamalizia hapo kwa leo ndio tuwe na time nzuri ya maombi na kuongelesha watu wawili tu. Two people. Prophecy ndio niweke kisirani kwa wale ambao wanakataanga ukitabiriwa. Amen. Two people. This anointing is very dangerous. Kwa hivyo mtu yote atatabiriwa leo, you must be very careful na vile utatoa maushuhuda hapo. Ukisikia mtu amekufa usikimbia hapa kusema unajua litabiriwa na tukaambiwa yule anapigana na fanya kuja hapa useme niko na ushuhuda Mungu amenitendea na uende nyumbani. Amen. Kuna watu watakufa kabisa. Amen. Wengine watahama plot yenu kabisa. Amen. Amina, hiyo ikaongezewa kidogo. Amen. Inaweza ikakamata hivyo powers. Amen. Hallelujah. Amen. So I want us to pray. I want us to get into prayers. Powers of limitation and stagnation. And then powers that scatter as you gather. Kuna nguvu zingine kazi yake huwa zina manifest. Ukikusanya tu wanakuja wanatawanya. Kuna watu wako hapa, they are good conductors of money. Mm-hmm. Yaani wao wako na anointing ya pesa. Lakini ukamuuliza hii pesa unafanyanga nini? Oh, mtu wa Mungu, nikipata pesa napigiwa huko, naambiwa kazi ni ameanguka, napigiwa ingine, naambiwa sijui amelazwa hospitali, hivyo ndivyo pesa yangu inaishanga. Maana they react when you gather. Mwisho wa mwezi kisirani ile inakuanga mwisho wa mwezi ijawahi ionekana hapa ama mtu akichukua advance. Mtu mwingine aliniambia pasa nikipata pesa naanza kusikia vitu zinanidunga dunga huko kwa tumbo zinanidunga dunga na sijuangi vile pesa inakwisha. Ana nakunywa dawa hii, nakunywa ile, nakunywa ile. Tulipomuombea kumbe ni mashetani wakasema tunangojanga akipata pesa tunainuka kwake. Na kuna watu nawahurumianga sana na Mungu awasaidie. Ya watu wanakuanga na kitu kinaitangwa health insurance. Amen. Amen. Wanalipangwa mshahara na kabla haijafika kwao inalipa health insurance. Kwa hivyo madhabahu yao ya magonjwa very strong. Lakini kwa Mungu, oh, kwa Mungu kuna shida nyingi sana. Lazima abemelezo ndada, ndugu, unajua kumtolea Mungu. Andiko inasema, oh, hata nikimaliza kukuambia hiyo andiko na kupembeleza na kupaka mafuta, sijui na kupembeleza kubeba mgongo sijui wapi, sio ndio roho inafunguka. Mwaja sasa kwa sababu nimeahidiwa
lakini hizo za health aulizangwi alisign deal tu. Sign deal na Mungu hapa vile pastor amefundisha akasema covenant, sign a deal, sign a deal with God. Amen, amen. Mimi hakuna siku hata moja utakuja kuniangalia kwa hospitali, hiyo nilimaliza, niliweka deal na Mungu kupitia covenant, tukamaliza hiyo. Hallelujah, amen. Nasema hallelujah, amen. The way you can overcome those powers that scatters your blessing, covenant with God. Alimwambia Ana, alimwambia ukinibariki na mtoto, nimechoka na hii utaza, mimi ukinibariki na yeye saa hii atakuwa wako. Alipewa mpaka wakakuwa saba. Akadunga sindano wasikuje, wakakuja tu. Mama mmoja alikuja kanisani juzi. Anaweza pesifu. Amen. Na alikuwa amefanya hiyo maneno. Na bwana yake anataka mtoto lakini mama amedunga. Mwambia, if I be a man of God, next year, takuwa na mtoto. Alipo ziki hivyo, kumbe mama ataki hiyo prophecy, na mzee alikuwa jani ambia, pastor, make sure umetamuka hiyo. Nice speak. Amen. After service, akaenda akambia daktari, weka ile nini. Wacha ni kuambia, prophecy juangi ilipita. Alikuja kanisani, akakonfesi, akasema, mimi hata nikikuja hapa, kuna kitu pastor alisema, hata nika imbind, nika dedicate, lakini huyo mtoto nilimpata kwa sababu ya prophecy. Amen. Kuna vitu nitalazimisha kwako. Aha. Katika jina la Yesu. Amen. Kama mtoto alipita hiyo kitu inawekangwa akaingia, nitalazimisha plot ya mtu ingie. Amen. Nitalazimisha nyota ya mtu ingae. Amen. Nitalazimisha destiny ya mtu ifike fulfillment yake. Amen. Nitalazimisha mtu aongezwe mshahara. Amen. Ukiona mtu mkono iko juu, inua juu yake kabisa na useme napokea. Napokea. In the name of Jesus. So when it comes to power, you must resist. James 4:7. Resist the devil and he will flee. So I want us to get into realm of resistance. Hapa sasa ni kujisukumia. Hata kama unasikia yango umefika, nataka ukatae useme, this is not my level. Hallelujah. Mimi hii si kiwango yangu. Hii ni ajirani mwingine. Huyo ni yule mtu, huyo ni yule pasa alikuja jana. Huyo ndiye kwa hiyo kiwango. Mimi ni mwingine, natoka hapa na kiwango kingine. Amen. Ukiingia kanisani huwa naambia watu usianze kusikiza mambo ya watu wengine. Kila neno ina neno, sema hiyo ni yangu. Aha. Wanasema watu wanaenda ngambo, ni mimi. Wanasema watu watatabiri, ni mimi. Wanasema ati watu watapata pesa, si ni mimi. Wanapata watu, wanasema ati kuna watu watavunja vitu za kifamilia, unasema ni mimi. Na kukiitana unasema niko hapa. Ndio ujisongeshe hapo mbele. Kataa comfort zone. Zinaweza arrest mtu akafikiria amefika na hajafika. Amen. Nobody who comes to this church who is poor. No. Hakuna mtu maskini anakujanga hapa. Hakuna maskini hawayosi wakaingia hapa. Angalia mtu mwambie mimi ni mtajiri. Mimi ni mtajiri. Maskini wamewacha kule nje. Maskini wamewacha kule nje. Aya, uwezi ambia mtu hivyo? Hello. Ambia mtu mimi si maskini. Mimi si maskini. Maskini hawako kuja leo. Maskini hawako kuja leo. Amen. Amen. Na usikubaliane na vitu za kwenu. Nilikuwa naambia watu siku nyingine, if you come from a poor family, let a rich family come from you. Hallelujah. It is possible. It is very possible. Yusuf alitoka kwa familia maskini, lakini akatoa familia tajiri. Sema, I am going to produce a rich family. I am going to produce a rich family. Oh, kizungu ndio mingi. Sema, kwangu. Kwangu. Kutatoka. Kutatoka. Familia. Familia. Ya matajiri. Ya matajiri. Kikuyu. Kikuyu inaenda aje? Kwito. Deko boka. Mudhuri munene. Kwito kumba matajiri kikamba adhui. Tuita wambaha mudhui. Amen. Yes. Si naitwa jamii ya matajiri. Amen. Uko wa matajiri. Amen. Ukiongea leo hii, ukiomba uambie, powers of poverty, you are not my portion. Oh yes. Oh my God. Ah. I am a poverty dismantler. Aha. Poverty destroyer. Aha. In the name of Jesus. Oh yes. Hallelujah. Amen. So I want us to get in a serious business. You know, mkono hivi inamisha kichwa chako. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nimesikia neno lako. Nimesikia neno lako. Na mimi ndiye ulikuwa umenichagua. Na mimi ndiye ulikuwa umenichagua. Kusikia hii message. Kusikia hii message. Na kuipokea. Na kuipokea.
Na moyo wangu umefunguka. Na moyo wangu umefunguka. Na roho yangu imefunguka. Na roho yangu imefunguka. Nikapate kupokea. Nikapate kupokea. Ujumbe huu. Ujumbe huu. Ninapoingia kwa maombi. Ninapoingia kwa maombi. Naomba neema yako. Naomba neema yako. Na neema ya madhabahu. Na neema ya madhabahu. Ikapate kunikalia. Ikapate kunikalia. Nguvu yoyote pinzani. Nguvu yoyote pinzani. Inanizuia kuenda mbele. Inanizuia kuenda mbele. Ikaniwachilie leo. Ikaniwachilie leo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini. Nimeomba na kuamini. Sema amen. Amen. Pe Yesu makofi mazuri tunapoenda hapo mbele. So I want us to give our offerings, sacrifices, kwa sababu ya habari hizo. Cha niongeleshe watu wawili watatu naona pale. God bless your purity, Muli, because of your offering. Any power that is resisting against your destiny fulfillment must let you go. Not request, it is a must. Let you go in Jesus' name. Rosemary Moki, once again, kusobia sadaka hiyo yako. Any power resisting you are moving forward, be it from your family people, wicked people, unfriendly friends, wherever it is coming from, it must let you go. Amen. In Jesus' mighty name. Amen. Na unajua kitu kimoja huwa najua, na ukitaka ujumbe wa Mungu kusaidie, you must be ready for it and work for that message. Amen. Amen. Nasikia katika spirit yangu kuna watu ambao this message is theirs. Kuna mtu anaweza kuwa ilikuwa wacha niende tu kwa sababu ni Jumapili, lakini nasikia kuna watu kama 9 hivi. I don't know why. Wanasema this is my message. And I want to receive this message. Amen. Anything that you receive freely, you lose it freely. Anything that you work for, you can sustain it because you have followed a certain process, ama steps. So nataka kuombea watu kama 9 hivi ambao wanasema this is my message, alafu wa covenant na hii madhabahu, wamwambie Mungu, never again will evil powers stop me. Before they stop me, I'm going to stop them. This altar is very powerful. Hii madhabahu iko na kila kitu. Neema ambayo iko hapa iko na kila kitu tunataka. But huo inategemea how we respond to the word of God. Yesu Kristo alisema hivi akifundisha kuhusu vile neno inasahili kupokelewa. Alisema ni kama mtu alienda kupanda mbegu. Alipokuwa anapanda, ingine ikaanguka kwa njia, ingine kwa miamba, ingine kwa makwekwe, na ingine kwa mchanga mzuri. Sasa ile ilianguka kwa mchanga mzuri, akasema hata kama ilikuwa imeanguka kwa mchanga mzuri, mazao yake ilikuwa tofauti, moja 30, ingine 60, ingine 100. This message may be very good to you. Inaanguka unasema this is me, this is what I want to challenge today, lakini inakuwa mchanga, haiko tayari kwa hiyo mbegu. Yesu akasema hiyo mbegu ni neno ambao inaachiliwa kwa watu wangu. Wengine wanaipokea kwa furaha, wanashangilia, finally, lakini wanaiacha tu hapo, maana hawajui kuconnect na madhabahu. Amen. Amen. No, siwezi kuwa naubiria kila mtu. Najua kuna mtu anasema, now my time has come. And I pray that that person may be you. Amen. You are going to finish strong. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na tunapoendelea na this advanced school of spiritual warfare, mtumishi wa Mungu akija kumaliza hii chapter na akufanyie graduation ya kiroho, nothing will stop you from moving forward. Amen. Hiyo kofia utavalishwa. Hakuna shetani itakutoa. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kivyo nataka watu wanaweza simamisha covenant seed ya 2000. Niwaombe hapa kwa madhabahu. Covenant seed 2000. Unajua message, nimekuambia hivyo. Yesu alisema zilianguka kwa mchanga mzuri. Kuna wale wa 100%. Kuna wale wanasema 100 ni nyingi, wacha ni bebe 60. Kuna wengine wa that. Sasa tukifika kwa Mungu, kuna viwango. Hata Yesu mmoja alikuwa na watu wanatoa sadaka. Mtu mmoja alikuwa ananiuliza, kwani mnaangalianga watu wakitoa? Nikamwambia hata Yesu ndiye alinifundisha hiyo. Alikuja akaniambia angalianga. Kaniuliza ni wapi? Kamfungulia Luka. Mama alitoa shekeli. Akasema simameni kwanza, huyu mama ametoa nyingi kuliko nyinyi nyote. Huwa tunaangalia, maana kila message si ya kila mtu. Bwana Yesu asifiwe.
And when it comes to giving, remember I told you there are powers against giving. Ukinapotolea Mungu dhabihu, huwa anaangalia umebaki na nini. Angaliangi kile umetoa pastor. Anaangalia umebaki na nini. Anapima upendo wako na vile unamtolea. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. So if you are, you can covenant with a seed of 2,000. Kuombe. Na kile Mungu atanipea kukusemea ni kusemea. You can come forward. Tukifanya hivyo, watu wapewe bahasha. Wale wanataka fungula 10. Wanataka covenant seed yao, kuweka pale. So if you can stand, 2K. Iyo ni 140. Kuna watu wa 64. And I said, I want to covenant with that message. I refuse to be a powerless believer. I refuse to be an hallelujah believer. But the hallelujah is producing nothing. Sacrifice. Iyo kitu unafanyanga ya uchungu di inaku recruit. In spiritual realm, we are recruited by sacrifice, not by prayers. Spiritual recruitment is done by sacrifice. Alimwambia Abraham, huyo mtoto wako wa pekee nipatie. And ndio unaisikia anaitwa baba wa imani because he was recruited by sacrifice. Spiritual realm, we are not recruited just because of prayers, but because of sacrifice. There are things that can never happen in your life unless you usikie kitu hiyo unafanya upendi. Lakini unasema nitafanyia Mungu sababu sasa I have no otherwise. Psalm 50 verse 5. Gather to me, my saints, those who have entered into covenant with me by sacrifice. There are times Mungu ana react according to your sacrifice. Hallelujah. Amen. There are times he will react according to your prayer and fasting. Again, there are levels. He will react by the basics of your sacrifice. 2K. 1K. Wakuja hapa niwaombe. 2,000. 1,000. Songea tu hapa kwa madhabahu. Siku moja utasikia ako kwa sauti unasikia nikikuongelesha ikwambie move forward. Na hizo vitu nimekuambia they are very dangerous. You cannot just pray from hi, powers of witchcraft, powers of ancestral powers, lose me, powers against my new level. Umesikia mtu ameapa, it costed his life. Iligarimu maisha yake afe, ikonesi. Ilibidi akufe akipinga unabii wa mtu. Akasema, kama nikukufa, nitakufa nikipinga unabii. Nikufe. There are people who have meant such a vow. Kama nikukufa, yani amevao na maisha yake, akufe, lakini apinge unabii. So wakati nakuambia, it cost a sacrifice. Ni mtu aseme, if I'm going to silence them, I'm going to sacrifice. Parasokupiaka. Lakapuska ikata yabakata. Uko hapo unasema mimi mtumishi wa Mungu. Ni unajua sijui ni siku gani mtumishi wa Mungu ataniita hapa. Na every man of God is multidimensional. Anatembeanga na vitu mingi ndani yake lakini inategemea vile watu wanajua kuzichukua. Kuna mtu tutamalizana hapa leo aimbe wimbo ingine completely. Na inaamini ndani ya moyo wangu baba yangu hawezi akanituma hapa bure. Kuna watu wameniambia ukifika hapo ukiongea na wasikie sauti yako na wabadilishia maisha. Kama 2,000, 1,000, hata nasikia kuteremuka, teremuka tu. Mana nasikia kuna watu, Mungu ameniambia watu zaidi ya 9. This is your, it cannot be a general message. It is yours. You receive it and own it. My God. And the grace that encompasses me, which happens to the grace that encompasses my prophet, shall become your portion in Jesus' name. 1K, 2K. God bless you. Rosemary Moki. Imefika. Sacrifice yako. Lakushka yaga bada. Thank you, Holy Spirit of God. I want to tell you something because sitaki kukufanyia kitu hapa na ubaki ukiregret. I want you to tell God. Tell God what you want now. And I'm going to give you just 24 hours. What you are going to confess today. Kile utasema leo. 24 hours. Ndio sasa begu. Ujue power of a seed. Power of a seed.
kama ile mafuta ya mtume iko naweza saidiwa nayo. Oh, iko hapa. Thank you so much. Naanza na hawa 2K na 1K. Tuma kwa simu. Wekelea dhabi simu yako hapo, nguze madhabao. If you are coming, come. Wale mnatuma kwa simu, don't mind. Nisaidie na some booklet somewhere. Kuna vitabu nimeandika. I would like to bless these guys. Siwapati kwa sababu mmefanya hivyo, ni roho. Mimi ni mwandishi wa vitabu. Mimi ni mwimbaji. Sio kuhubiri peke yake. What makes us to be unique? Hiyo kitu extra tunafanyanga wale wengine hawafanyi ndio inafanyanga Mungu atutumie. Hallelujah. So I want to pray for you and give you a gift, a prophetic gift. Anytime utakuwa unaiona hivi. Mtu mmoja aliniambia alienda kwa hospitali. Akakuta mama anasoma hiki kitabu na anaomba nayo. Inaitwa Overcoming Satanic Schemes. We are dealing with powers. These are just schemes. Ziko hapo ukienda kusoma utaziona. Hii ikiwa kwako hata kama uombi, it is a system by itself. Vitambaa za Paulo ziliponya watu. Hata hii itafanya miujiza. Amen. Amen. So I would like to pray for you guys. So those who are coming, sikuwa nataka hivyo, nilikuwa nimeleta kama zawadi ya madhabahu, lakini nimesikia sauti inaniambia siubariki hawa watu, siwapatie kitu tu. Disanointed. Kuna watu wataiona kwako waulize, hii kitu ulitoa wapi? Hii kitu toa hapa. Hii kitabu inakaa vibaya, inatutisha. Kwa maana hata mimi niliweka kitu ya kutisha. Waliinua nyoka ya shamba jangwani wakapona. Amen. Amen. Do you believe what I'm talking about? Yes. You know, I want to prepare because God is about to do something powerful in your life. So I want to give you just 2 minutes. Ambia Mungu whatever you want to see in your life within 24 hours. Napo kuja kuku anoint na kukuombea. Give me. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Oh, wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Baba. Amen. Hallelujah. Unatawala. Amen. Hallelujah. Banana na Mesia kuna wako banana na ya kuna wako banana na Yesu kuna wako banana akisema ndio hakuna wako pinga kuna wako banana na nimemuona baba ni mwaminifu kuna wako banana na nimeyaona matendo yako Yesu nimeona matendo yako loi una wakufanana na wewe unaweza unaweza Mesia unaweza baba una wakufanana na wewe unatosha unatosha baba yangu Speak in other tongues now. Expect something from the Lord. Jalibra haso kofi agata. Zeka para gadia na hando zalina. Lebra so kofi gata. Ika losha kapi agados kada. Father, in the name of Jesus, I want to thank you. Because you always hear my prayer.
and follow it to fulfill. I've seen you doing mighty things, marvelous things that eyes have not seen, that ears have never heard. Hawa ni watumishi wako wameamua, I will covenant that message. Na kwamba I am going to overcome powers that has been fighting my destiny, that has been fighting my marriage, powers that has been fighting against my finances. And I know they have mentioned, wamesema vitu mingi katika maisha yao. I have spoken as your servant by the anointing upon my father Apostle Mesha Kilu. Ya kwamba within 24 hours, vile nabii alisimama akaapa ya kwamba chakula kitashuka bei Samaria. I pray for supernatural intervention. Supernatural intervention upon your people's lives. In the mighty name of Jesus. The Lord, as I anoint them, I destroy every power. Napoanguza na hii mafuta, every chain, the Bible says, wakati mafuta yalimwagika kwa kichwa cha Daudi, roho wa Bwana alimkalia kwa nguvu. May the spirit of power rest upon your people. Even as I anoint them, let chains break. Let hindrances be destroyed. Ancestral powers, witchcraft powers, powers of the wicked. Lakusha kapayagata. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Your time has come. Your time has come. Your time has come. By the power of anointing, I challenge every power. Thou powers of darkness, let my sister go. In the name of Jesus, let her go. Any power that has ever stood before you, I challenge it. I paralyze it. I paralyze it. The mighty name of Jesus. I paralyze it. I shake every unshaken power. Let it loose you by fire. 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 In the mighty name of Jesus Christ. And from today, I program your ear with a supernatural intervention. Within 24 hours, let the God of this altar visit you like never before. Because I'm seeing like a pattern. Because I'm seeing like a chain. Naona kama nyororo. Unseen chain. Naona ni nyororo miwili. Ama ilikuwa imefunga miguu yako miwili lakini moja imekatika. It is not far from the leg ambayo imekatika. Ninapomuuliza Mungu ananiambia ameponyoka lakini kuna vitu ziko connected na yeye hazijaachiliwa na hiyo nyororo imefunga hiyo mguu mwingine. Naye roho Bwana ananiambia inua upanga wa kiroho elekeza kwa hiyo nyororo. Na hivyo ndivyo anakwenda kuachiliwa na watoto wake. There are chains which are breaking right now. Right now. Break. Break. The mighty name of Jesus. Na ndio maana nasikia Mungu akiniambia nikueleze, ndio maana unafikanga mahali unasikia ni kama miguu yako imeshikwa. Imeshikwa. Unasikia ni kama imeshikwa na vitu ambazo uoni, lakini unasikia kuna vitu zimeshika miguu hata ukiwa umeketi, hata ukiwa kwa nyumba, hata ukiwa kazini. There are sometimes huu unasikia miguu yako ni kama imeshikwa na kitu. Alafu you shake yourself lakini unasikia ni kweli sijaona kitu lakini kuna kitu unasikia kimeshika miguu. Si Bwana ananiambia it is over. Your deliverance has already taken place. From now I release you to manifest. Anything that you have yearning, chochote umekuwa kililia Mungu ukimwambia naomba Mungu nifanyie hivi, naona kikitendeka katika jina la Yesu. By that anointing and by your sacrifice, I give you power to overcome any evil powers that has been challenging you. In Jesus name, receive the anointing, receive the new spirit. Take it, take it, take it, take it, take it. Receive the power and the anointing in Jesus' mighty name. Congratulations for your new level. Congratulations. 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 Hiyo kitu nasikia, I want you to go and ask your children. Nimesikia kitu wakinashika miguu yako. Na uwe nasikia literally sio ati kiro. Hata wao ukiwauliza utasikia wakiwambia, hata mimi nasikia, hata sengine naweza inua mguu hivi nisikie, ni kama imefungwa. It is over. Yes, yes. Niliota,
kama nimelala nasikia nimefungwa. Oh, juzi uliota? Nikasikia kama nimefungwa. Si nilikuwa kwa ndoto ama wapi? Alafu nikasikia kama imetoka. Huu inatendeka hata kwa watoto wako. Even to your mom. Just go and talk to them. Utasikia wakikonfess. For thus is the spirit of the Lord. That bondage is over. Amen. I say, if you celebrate Jesus because of that, uh-huh. Any unseen battle you are fighting.